Wagwan people, shut up boy pandi sin once again. Midweek jackpot njoo hapa ya 1 million unaekelea na 15 bob pale kwenye shabiki unashinda 1 million game 15. Okay? Tuchambue. Ya kwanza, Radom na Legia Waso. Hiyo ni X. Valladolid, Athletic Bilbao, another draw. Almeida, Cadiz, draw. Stuttgart, Wolfsburg. Stuttgart kichwa. Augsburg na Shark. Hii naona Shark. Espanyol, Celta. Espanyol. Sampdoria na Verona. Verona. Troyes na Brest. Hiyo ni draw. Legnica na Piast, another draw. Osasuna, Villarreal. Villarreal kichwa. Lodz na Pozna, Lodz. Lazio na Roma. Hey. Minapatia Lazio kichwa. Getafe na Sevilla. Sevilla. Mainz na Freiburg. Mainz. Barcelona, Real Madrid. Draw. Izo ni zangu. Wewe unawekelea aje? Kwenye www.shabiki.com. Fungua midweek jackpot ni 15 bob. Wekelea zako hapo. Shinda 1 million. Muo live.